anaenda kuanzisha leo ya kuunganisha Taveta na kule Jipe. Hiyo barabara mimi naenda kuanzisha leo. Sasa tuko na pesa ya kutengeneza hiyo. Barabara ingine mimi naenda tena kuanzisha leo. Sawa sawa? Ya kuunganisha Taveta na mpaka yetu na Tanzania ngambo ile. Sasa ile maneno lazima niende nikalie mtihani tena. Ni barabareni ya kutoka Bura Station. Alafu inaitwa Alafu inakuja wapi? Mto? Mto wa Magodi. Alafu Mla? Mugange. Alafu Wapi? Pale. Mpare. Eh, hey, na nyinyi mnajua jiografia kweli? Hiyo yote mmeelewa? Sasa hiyo niende nipange. Na nitengeneze. Na nitengeneze. Haya, nimewasikia kwa makini na nitaenda kunyorosha hiyo barabara. Sawa sawa. Sasa nyinyi watu wa Undani. Vile vile hapa Undani hatujakuwa na kiwanda kikubwa. Kupanga ajira ya vijana imekuwa ngumu. Si ni kweli? Sasa nimezungumza na mulisikia vile nilisema. Nilisema hakuna haja ya kuagiza tena vitu kutoka nje ambazo tunaweza kuzizalisha hapa Kenya. Ndio nikasema mambo ya kuimport furniture kutoka China tutakomesha. Furniture tutatengeneza hapa Kenya. Hawa vijana tuko na miti ya kutosha. Kama mtu hataki kulala kwa kitanda imetengenezwa Kenya, alale chini. Niko shida gani? Kwani lazima uzingizi itapatikana tu kwa sababu umelala kitanda imetoka ngambo? Watu wanatuadaa. Jambo la pili, tukasema vile vile simiti na ile inaitwa clinker ambayo tumekuwa tukitumia pesa nyingi ya Kenya kuagiza kutoka nje. Tumesema sasa tutaweka ushuru, hawa watu watengeneze clinker kutoka Kenya. Tuko na saruji ya kutosha ya kutengeneza hapa Kenya. Jambo la tatu ni mambo ya chuma. Chuma, tuko na mawe ya kutosha ya kutengeneza chuma hapa Kenya. Na kesho, munisikize vizuri, hapa Taita Taveta tumekuwa tukitoa iron ore hapa na tunauza katika nchi za nje badala ya kutengeneza chuma hapa nyumbani. Wale wanaenda wanatengeneza chuma, wanakuja wanatuuzia. Sasa nimekataa hiyo maneno. Kesho tunaanzisha kiwanda ya kutengeneza chuma hapa Taita Taveta County. Tuko pamoja? Hapa tumepata mwekezaji ataweka shilingi bilioni 11 na ataajiri vijana ya zaidi 5,000 kutengeneza chuma kutoka mambo ya iron ore ambayo tuko nayo hapa Taita Taveta County. Nyinyi mnanielewa? Vijana hapa Undani, mko tayari? Mko tayari kupanga hiyo kazi? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Sisi tulikubaliana kazi ni kazi. Ya engineer ikipatikana mnafanya. Ya electrician ikipata mnafanya. Ya mguu ikipatikana unafanya. Ya mkono ikipatikana. Ama namna gani? Tumekubaliana? So kesho pale Manga tunakuja kuanzisha rasmi mambo ya kiwanda ya kutengeneza chuma badala ya zizi kuuza raw material katika nchi zingine, waende watengeneze chuma watuuzie na bei ghali. Sasa tutakuwa tunatengeneza chuma yetu hapa, na nimewaambia wale industrialists wengine tutawasaidia kwa vyovyote kuhakikisha kwamba tunazalisha mambo yetu hapa Kenya ambayo tunaweza badala ya kuagiza kutoka nchi za nje, ndio ajira sipatikane Kenya, sio ya kwamba we export our jobs with the raw materials we export to other countries. Tumekubaliana jameni? Watu wa Taita Taveta tumekubaliana? So hiyo mambo yote mimi nimesema ya kwamba tutashirikiana. Ile kitu tu mimi nawaomba kitu kimoja, nawaomba tuungane jameni, tuwe kitu kimoja, tuache ugomvi, tuache chuki, tuache migawanyiko, tuachane na ukabila, tuungane, sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja la Kenya.
na ndio mmeona mimi nimesema tuunganishe hata serikali. Si sasa tuko na serikali ya broad based. Nimesema hata wale walikuwa upinzani wakuje tufanye kazi pamoja. Kwa sababu Kenya hii ni Kenya moja, ama mnasemaje? Mnasema niunganishe hii Kenya ama mnataka kututenganishe? Mnasema tuunganishe? Na mimi nataka niwahakikishie wale wote wanaabudu sanamu ya ukabila, tutawachana na wao. Sisi wote ni ndugu moja jameni. We are one people, one nation with a common destiny, the people of Kenya. Tumekubaliana? Sasa niko na viongozi wengi, nataka ni wasalimie. Sijui nianze na wakuja. Wewe mtu wakujaza, sema jambo.